again kwenye Sis Guitar Clouds TV. Heshima ya Kitaki Rosafi leo imetia maguu pande za Magomeni Kagera. Niko na washikaji. Ya, wanafanya mziki, wengine wana dance na vitu kama hivyo. Tunazungumza vitu vingi sana. Tukiwa tuko na Vodacom kama kawa pamoja na Coca-Cola ambacho ni kinywaji ambacho kinatakiwa kikuburudishe wewe kwenye safari yako ya kujiamini kwenye chochote ambacho unakifanya. Hivi tumeshashuhudia watu wengi sana, kwa mfano Makomando walikuwa wana dance. Wakaingia kwenye muziki. Wale kule. Ndugu yangu Bonta, ulikuwa una dance. Sasa hivi kwenye muziki. Nini kinawasukuma muingie huku? Ni kwamba mazingira ya kuwa karibu na hao wasanii ambao mnakuwa ni madensa wao kunafanya muone kwamba kumbe na mimi nikikaza naweza nikaimba. Au zile hela za kuminyiwa ndo inafaa roho inauma unaona bwana ninje studio. Moja inakuwa zile hela za kuminyiwa zile. Umeona? Zinakuwa zinauma kwa sababu unajishikilia kuwa kama mtu ambaye unamchezea yeye analipwa milioni 10. Umeona eh? Kwa sababu kuimba hakuna mwenyewe tuseme. Umeona? Ile inakuwa inauma. Kama mimi ambapo mimi Bonta ni brother zangu kabisa yule. Okay. Umeona ni kakaangu. Umeona kipindi kile nacheza cheza nakutana naye katika ma concert ananiambia oya wewe achana na huko. Au kwa kuwa brother ngumu kwa mafunzo ya dance. Naona. Unaona, anambia bwana achana huko, huko anakulipa shilingi ngapi? Sababu kile nikikutana katika show. Namfuata wa brother nifinyie. Umeona? Anafinya lakini kwa maneno anambia sasa kila siku tukutana tu nifinyie nifinyie. Kwa nini wasanii wako unacheza nao na kulipa vipi? Achana huko imba. Umeona? Kweli nikikaa nikifikiria naona ni mwenyewe na ideas kwa yani nisifanye tu. Basi nikajikuta tu naenda na rekodi naenda kwa Bonta oya sikia vipi anambia bado wewe endelea tu paka itapatikana ngoma kali wewe endelea tu. Nakumbuka mara mwisho nilifanya ngoma yangu inaitwa Tatizo Pesa. Umeona nimeitoa tu studio nikamfuata Blaza Diamond nikamwambia Blaza vipi kabla mdogo wangu fresh kama umeshikia hapa kazi. Umeona opaka sasa hivi nimefanya ngoma hapo simpofikia pazuri. Umeona eh? Na mwenyewe ni shampelekea kayona ni fresh. Life linaenda. Life linaenda. Tena maswali ya kufinyana finyana yale yanapungua kidogo. Yashapungua kidogo. Umeona? Okay. Yeah. That's good. Kwa nini kinachotakiwa hapo ni kutengeneza mazingira ya kuboresha hali ya madensa kuwa nzuri kiasi kwamba wale ambao ni wanaweza kweli kudance wasije wakakimbilia kwenye kuimba waendelee kudance. Tunaboreshaje? Unajua ni short yani kama inawezekana. Umeona? Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia kwenye Basata huko wapi kwenda kujisajili na nini. Wangeunda tu kamati yao madansa wakaenda wakajisajili ikajulikana kabisa kwamba huyu ni official dancer. Sio yale hali tukuungaunga. Unajua mtu anapokuja kukupigia simu bwana njoo anakuita kama mtu tu from nowhere. Bwana njoo ni dancer lakini mtu akipiga simu bwana njoo ufanye kazi una kibali unatambulika kisanaa kama wewe ni dancer. Umeona? Mtu akija akikuita hivi wewe mwenyewe unakuwa unajiamini kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba mimi namuita mfanya kazi. Kwa tatizo ni nini? Tatizo la kujaribu jamaa si dancer. Yeye anadaiwa kodi siku tatu mbele anatakiwa alipe. Wewe umelipa kodi yako unadaiwa mwezi wa 9, mwezi wa 12. Mwana anapigiwa simu ya kazi. Tumekubaliana kabisa kwamba jamani bila kiasi hiki si hatufanyi kazi. Mwana anapigiwa simu ya kazi. Wewe umepigiwa umekataa? Mwanao anajua kesho kutwa natakiwa nilipe kodi ndio snitch unaanzia anaenda. Sasa huko ndio hilo ndio tatizo. Alafu hilo tatizo sio kwa madancers tu eh. Hadi kwa wasanii nyuma ilikuwa inatokea hivyo. Sasa kwa nini anapiga show hadi nini? Hadi 200, 500, 700 msanii anapiga show. Mimi wasanii almost kibao. Kuna msanii Papa Masai nimefanya naye kazi mimi. Sipo ananipigia simu ananiambia uko wapi nimtumie hela. Yuko kwenye show. Sasa yuko kwenye show ananiomba mimi nimtumie hela na uje arudi. Sasa ndio yani hiyo sio kwa madansa. Maisha. Maisha. Yani inatokea kwa wasanii. Ganya. Eti msanii amepiga simu producer anaomba hela afu yuko kwenye show. Asante sana. Wazo uliloliongea la wasanii wa madensa kujitambua na kuwa na umoja wao ambao unaweza kuwafanya wakasimama na kulipwa pesa nzuri. Ni wazo zuri nafikiri. Sasa sielewi kama tukipunguza njaa ni wazo ambazo zaweza kufanya kazi. Kama tukiweka njaa mbele basi itakuwa kwetu. Nikwambie kitu custom. Yeah. Kwa sasa hivi yani kwa jambo kama hilo kwa madansa. Yaani linakuwa gumu sana kwa sababu sasa hivi
achana sisi wamba wakipindi kile. Eh. Umone. Asevi kuna madansa hivi. Wanachipikia hivi na wenyewe wananjaa sana na wanataka kutambulika. Sasa kila densa unajua hilo limesababishwa na nini? Mimi nakuoga wazi. Wewe mtu amekaa na naona sasa mimi kufanya hivi kidogo naweza. Akiangalia anaona Mose Yobo Dumiutamu Pipa Daily wako bakani wako hapo na 50 tani. Mimi niingie. Ngoja niingie. Kwa kuta wewe msanii anaanza kupigia simu haya. Nataka madansa kama watano hivi. Shingapi? Naweza mkamtajia bwana Costeni bwana sisi pamoja na sare zetu. Unaweza kutudia tano. Tano? Anachukua simu anampigia mtu. Oya, vipi nyie? Nataka madansa. Ah bwana brother sisi bwana hivi kutunulia sare tu fresh. Hey. Sare wala 500 na sare tu 200 kuna nini? Anaatia wale. Anawavalisha. Anawavalisha piga nao show kwa wale malipondo anakuwa kuvaa na mchezo umeisha. Na kuonekana. Lakini sasa unakuta mimi nikikimbia naondoka na vitu vyangu. Sasa inakuwa na mwenye msanii na mkosti vipi? Mm. Ukitaka kitu chako kizuri lazima ugaramikie wale sawa umewachukua lakini hawapo perfection yani. Wanakuwa sio uwezo wao. Utafanana hata mtu ambaye ukikaa ukiwaangalia kabisa unajua hawa sio dancer. Hawa ungaunga style yani. Okay. Umeona kama zile style za Kwaito hata mtoto wao ukicheza hapa mtoto akija kuangalia anaunga. Asali anakuwa anakuharibia wewe kazi yako. Ukitaki kitu kizuri garamia tu madansa. Bana nabii tuongea na tuongea na Diamond atuambia analipa wale jamaa shilingi ngapi afu tujue jinsi gani anaanza kutengeneza mazingira ya kufanana gharama. Mm, at least yani. Eh. Na wasanii list ya wasanii ambao mnapenda sana kutumia madensa kwa mteremko aka Kitonga nayo list yenu. Kuna siku ndakuja kuwasema vizuri kabisa tukinuniane. Sio bana eh kwa sababu haya ni maisha kwa sababu mtu anaondoka kwao unajua. Yeah. Amea kitu kibaya kama unapoondoka kwenu. Watu wazazi wanajua kwamba unaenda kufanya kazi, ukirudi unarudi na chochote. Afu unarudi wewe ndio unaanza kuomba tena hela kesho ya chai asubuhi. Mimi kuna kitu kimoja iko sio sawa katika life yangu nakumbuka hiyo. Ila sitomtaja msanii gani muone. Yeah. Alinipigia simu usiku. Oh inakuwaje fresh bwana kesho ina show maisha. Bwana chukua madansa hivi na hivi wafundisha bonta fresh yani kila kitu fresh. Nikamwambia bwana kweli poa poa. Sare bwana wewe kama una sare nini yani fresh yani ungaunga kini mimi nitasababisha. Nikamwambia poa kweli asubuhi tu nikahitaje show ya jeshi kamili njoni. Kweli nikatoka sana jasho piga sana tizi sababu nyimbo yake yenyewe ilikuwa kosina kanitumia tu. Bwana piga sana tizi kweli ngoma ikakaa. Kicho kuja kutokea kama nilivyosema ndugu yangu hapo. Badala ya show tule mjomba kaniambia bonta nazunguka mpeleka mbele narudi. Baba kia nikipigia simu. Nakutumia paka leo. Tokea siku yone kuona tena maswala tena ya kucheza. Niushi. Aina noma, mimi nashukuru sana kwa time yenu bwana, sio? Yeah. Tuendelee kufanya muziki mzuri ila tutengeneze mazingira ya hawa ndugu zetu ambao bado ni madensa wa waweze kupata kipato ambacho kinaweza kufanya maisha yao yakasogea kidogo, au sio? Aina noma. Ruksa kuniambia chochote ambacho unahitaji kuniambia kuhusiana na hiki ambacho umekitazama leo kwenye Sizz Guitar Clouds TV. Kupitia akaunti yangu ya Instagram ambayo ni Castro Dixon unaruhusiwa pia kunitumia story yako ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini kwenye kile ambacho unakifanya ukiwa unaendelea kuburudishwa na kinywaji ambacho kinafahamika kama Coca-Cola kwenye safari yako ya kujiamini ambayo wewe unaamini kwamba hiyo story itakuwa ni nzuri kushare na ndugu jamaa na marafiki. Unaruhusiwa kuniandikia huko kwenye akaunti yangu ya Instagram ila cha msingi tu noma tu simtukane tuambiane tu kwa lugha nzuri ili tuweze kuelewana kiroho safi. Kama bado hauna line yako moja ya Vodacom umechelewa kinoma noma kuenjoy zile huduma ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania, kazi ni kwako, inabidi uchangamkie faster. Tano za nguvu zinaenda kwa Kim Classic wako pale Sinza madukani, duka lao lingine liko Kinondoni studio kona kuelekea Mwananyamala, kuna duka la wanawake na duka la wanaume, kuna mzigo uko pale kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tano za nguvu katimia ngoma napiga nao kazi. Tano za nguvu pia kwa wewe ambaye unatazama Sizz Guitar Clouds TV. Ukikosa kuitazama hii unaruhusiwa kuicheck kwenye cloudtv.com au kwenye YouTube. Unaruhusiwa kuingia kule na kuandika harakati za bongo, itakuja hiyo utaitazama fresh kiroho safi kupitia hata simu yako ya mkononi hapo hapo ulipo kwa time yako wewe mwenyewe. Mimi naitwa Castro Dixon, ukiniita mwananchi inakuwa ni fresh. Tano za nguvu kwenu ambao mmewahi kutoka shule hapo hamjafika mpaka saa hizi. Una tua mania.
upendo wangu zaidi kwako nilikuonyesha. Wivu wako baby unakufanya unitenga. Kama unataka mimi bora uniambie, tafadhali hii uisikie, kimwili nakonda. Pressure juu juu Kutanda. Hey, I hope you not Delilah. Hey, I wanna my high catch fire. But I wanna kano na jidai. Kugawa gawa high fight. But I wanna kano na jidai. Hani kugawa gawa high fight. But I wanna kano na jidai. Kugawa gawa high fight. But I wanna kano na jidai. Hani kugawa gawa high fight. Shuffle.